Kama timu yako imesajili vizuri itafahamika Agosti 8 ratiba ya michezo ya Ngao ya Jamii kuelekea ufunguzi wa msimu mpya imewekwa bayana kwa muda wa viwanja gani vitatumika kucheza mechi hiyo. Azam na Coast wao watacheza Zanzibar hiyo Agosti 8, lakini Simba na Yanga watacheza Agosti 8 Benjamin Mkapa, na itafahamika timu gani imesajili. Ratiba imeshatoka na inaanza moja kwa moja nusu finali: Azam na Coast, Yanga na Simba, na mshindi wa tatu mechi itachezwa tarehe 11 mwezi wa 8, lakini finali itachezwa tarehe 11 mwezi wa 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku, na ratiba imeshawekwa bayana kuelekea msimu mpya wa 2024-2025. Simba na Yanga wamekuwa kitambiana huku mtandaoni kuhusiana na usajili wa timu walizofanya. Wachezaji ambao wamewapata, Simba imeboresha kikosi chake. Simba ambao msimu uliomalizika ilishika nafasi ya tatu, huku Yanga akiwa bingwa, lakini Coast akiwa mshindi wa nne, Azam FC akiwa mshindi wa pili katika kombe la ligi kuu ya NBC. Lakini msimu huu wa 2024-2025 itafahamika timu gani imesajili vizuri.